and change. Nataka tukuje hapa, nataka tukuje hapa. Tukuje, tukuje wanafunzi wote, sindio? Tukuje, hey. Alafu nataka uweke mkono moja juu hivi. Weka mkono moja namna hii, weka mkono moja juu hivi. Weka mkono juu, twende left, twende right. Bado? Bado, bado. Mikono mbili juu, weka juu. Sema ba. Bado? Bado, bado. Jerusalem? Alafu Jericho. Are you ready? Mko ready? Ba. Bado, bado. Bado, bado ni hapa. Si nimewaeleza? Mko sawa? Weka juu, sema ba. Bado? Bado, bado. Jerusalem? Alafu Jericho. Sawa, mko sawa? Mko tayari? Weka juu, sema ba. Bado, bado. Jerusalem? Jerusalem, unaruka juu Jericho. Sawa, tufanye tena ba. Bado, bado. Jerusalem? Bado, bado. Jericho? Hapo sawa, hapo sawa. Weka mkono juu moja hivi. Weka juu namna hii DJ, wachilia. Weka juu, weka juu, weka juu, twende. Weka juu. Twende tu. Upande usi waoni. Let's go, nipe wipe go. Signali play, signali play. Weka juu, weka juu. Weka juu bisil. Nipe wipe, wipe, twende moja. Wake up, Jenna, wake up,